Unajua watu wengi wanashindwa kufahamu kuhusiana na history ya Kenwood. Mwaka 1947 bwana mmoja anaitwa Kenneth Wood, huyu ndo ambaye alianzisha kampuni ya Kenwood, ndio maana inaitwa Kenwood, ni jina lake kabisa. Wakatengeneza product yao ya kwanza, walianza na toaster kipindi hiko. Baada pale wakaendelea wakafanya vizuri na Kenwood wana product nyingi sana, na product zote ambazo wako nazo Kenwood ni product ambazo ni smart. Na kama ni mtu ambaye unapenda product za Kenwood, unahitaji kununua product za Kenwood, unaweza kutembelea website ya www.nidadanish.com, ukaenda pale ukachagua product yoyote ya Kenwood ambayo wewe unahitaji. Leo nataka nikwambie kuhusiana na hii kettle hapa, ama jagi la kuchemshia maji la Kenwood. Hii ni Kenwood kettle ambayo modeli yake ni ZJP01 ambalo lina ujazo wa lita 1.7 ikiwa na watts 2200. Na ni jagi ambalo limekaa vizuri sana. Kitu kikubwa ambacho mimi nimependa kuhusiana hii jagi ni jinsi kwanza ambavyo limetengenezwa material, lakini pia imekaa vizuri simple, na hata ukiwa unaishika handle yake imekaa vizuri sana. Kuna button ambayo ukipress unafungua ufuniko kwa ajili ya kuwekea maji. Hiyo ndio kitu cha kwanza, lakini pia kuna filter ambayo ni removable kama unataka kuitoa hiyo filter pale ambapo umetumia sana, sometimes filter inachafuka, kwa hiyo unaweza kaitoa filter ukisafisha peke yake. Lakini pia ni jagi ambalo lina water level indicator. Unaweka maji, unajua kabisa kwamba hapa maji kimo chake ni hiki, hapa ni mwisho, natakiwa niishie hapa. Unajua utakiwa usipitilize na maji yatakiwa kupungua sana. Lakini pia lina boil dry protection. Pale ambapo unaweka maji, maji yakiwa ni kidogo, automatic yenyewe itajizima. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana. Lakini pia nimependa switch button yake, pale ambapo unawasha kuna light ambayo inakuonyesha kwamba sasa hivi jagi limewaka, na ikiwa haijawaka unaona kabisa kwamba jagi halijawaka. Ukiachana na Kenwood ZJP01, kuna nyingine ambayo ni Kenwood ZJM01. Hii hapa tofauti ya ZJP01 na ZJM01 ni material tu, lakini function kila kitu kiko sawa hadi kwenye ujazo. Hii pia ina lita 1.7, ni wewe mwenyewe kuamua tu unataka ipi. Uzuri ni kwamba unaweza kutembelea website ya Nida Danish sasa hivi www.nidadanish.com, ukaenda pale ukachagua jagi lolote lile la Kenwood ambalo unalitaka. Na ukichukua hii katika box yake ndani, utakuta hadi kuna paper book yake kwa ajili ya usalama zaidi, unasoma kujua kwamba jagi linatumika vipi. Ni jagi ambalo liko vizuri sana.